Nenye ate munini wa mutongoria wa Florida Rigathi Gachagua ni agwikinyetie igongona-ini ria mathiko ma uria urari ambassador wa Kenya bururi-ini wa Netherlands Lawrence Linayapa mwana wa Nanyuki County-ini ya Laikipia. Mutigaire Lawrence Linayapa anakorwo ari utungata-ini wa thirikari ikirindo itiganite ari ta district officer, district commissioner na gikiro kia PS na arari muruti wira wa bigira wairegi hindi ya wathani wa thirikari ya hau gabere. Linayapa hurukire tariki imwe mweri uyu wa gatatu ari na ukuru wa miaka 55. Geoffrey we get naibu yako naona ako juu kidogo wateremke. I'll come and sit with President Uhuru Kenyatta tunapiga story nini after 1-2 hours and hapa niambia sasa wewe. So he was a very resourceful man and even when President Uhuru appointed him as mtu amepata kazi na kazi imepata mtu. Nikamwambia kazi yako imepata mtu. And for sure he did not disappoint. Both President Uhuru Kenyatta and William Ruto, he kept the presidency together. Na tunamshukuru sana. Lawrence aliniambia nikusaidie. Lakini hakuwa ameniambia nikusaidie bure, alikuwa ameniambia nikukopeshe utanilipa siku moja. Sasa that the only witness is gone, ukuwe mungwana. Ukipata kitu unita kusema. He is, I was called Geoffrey and it's good that I explain. Lusaka still calls me Geoffrey. Lawrence has died akiniita Geoffrey. I was mtu ya kutoa amri, mtu ya kusukuma, mtu ya kukanyanga. So when I decided now tukithina abrani ate ame ba aiku digitalisha.